shut up. Hello. Yes. Abi. Mambo? Lakini nimekuita sana. Kwani ukuji leo? Aya, hata nishatoka kwa ofisi. Uko hapo mali huko nakutana kila siku ndio? Niko tu hapo pali huku kutana daily. Ah, ningoje tu hapo nakuja. Nishatoka kwa ofisi. Sawa, I love you baby. Na leo amechelewa sana. Kweli yako wapi Dima saa? Chabu nimpigie kwanza simu yake. Hello. Hello. Sasa babe. Uko wapi saa hii yake? Ah, leo nimepewa kazi. Nitachelewa sana. Ofisi hadi saa hii babe. Wa? Sawa basi. Utanipata tu kwa nyumba na kuongoja. Kwa kazi kwa ofisi hapa ni kuna file nimeongezea hapa ni manager kwa wetu saa zitani keep busy nitafika nyumbani late sana. Ah wewe fanya tu koza nyumba kaka wife sasa. Eh kukuja nitakuja but late. Ah sasa wewe usikue na shida nitakupigia niko busy acha nimalizie kwa. Sawa basi nakupenda. Sawa. Ukata simu. Ah unaongea aje unaje? Unajizi vitu kwa tunapita fita tu. Sawa. Eh so kuja behave hivyo sawa. Ule si ni bwanangu. Ule ndio kazi, si ndio? Wacha nijue niende hapo atanijua hawa. Lazima wanijue. Squeeze na kuona. My husband, Joe, my husband, Joe. Nana Kazini and your Mingi, Undo Kazi, and yay Undo Kazi. My husband, Yangalia, Kaziako, you call Undo Kazi, Undo Kazi, Sindio. I'll see Chipune, Kaziko, and you are late. Undo Kazi, and Chipu, so you may husband. Oh, you two to hips now, Danganya. Yes, eh, Sindio. Amani kalo lipenda. Amani yuko fear. Eh? Ni nini sina niangalia. Look at me. Look at me. Nina matiti. Nimebeba vitabu za sadaka. Huu ni nani? Hizo mimi kutoe na nashinda kukwambia. Bali mimi hizo ni zako wazi na nitosha. Eh. Nilikatia kuona zilikuwa zinakubwa. Si ndio sasa juu nimenyesha watoto wako. Sasa hizo zimekubwa. Si ndio? Kwani kwambuzai mapema dada. Kwani zima tishi zako zimesimama kaza kuku wewe. Ni nyororo jamani. Nyororo. Umesikia zangu si nyororo. Eh? Vika kuza sadaka kajisa. Chonya mbeo ni nani? Ok, huyu ni boss. Boss. Yeah. Sasa hapa ndio ofisi, si ndio? Hii ndio kazi. Nimepita tu hapo. Hii ndio kazi. Okay, ni boss. Hii ndio kazi, hata kama ni boss, hii ndio kazi. Ni kazi. Huko ndio ulipatikana kwa baba wapi? Yaani tunakuongelea. Hakuna cha kwenda nyumbani. Jua hapa tuko kwa nyumba. Huu ni nani? Huyu ni boss. Wacha kunishika. Unaona hiyo kazi? Mimi kwa ni mtu wako kubwa hivi na visivani. Huyu Manu ni nani? Sawa basi nyinyi wanawake mmalizana. Nitakuachia. Kaini na yeye. Asante sana. Sio yeye. Okay. Thank you.